Kwaje. Kopoa. Kai. Jojo, Julie. Muna alipela kwa hapi meno. Kai. Muna, ulipela kwa hapi meno. Kwa hosi. Ha? Kwa hosi. Ebu sema. Enjo, tuambie ni ebu sema. Digibia. Digibia. Hata yako itakucha ishe. Bibi, inaitwaje? Inaitwaje Muna? Hebu sema. Sema mad. Sema mad. Mad. Hata mkono cha kwenye kwa sema. Sema mad. Mami. Mad. Sema mare. Mare. Rido. Rido. Enjo, huku ni penny story. Dada. Ni penny story. Ya graduation. Ndio na muli graduate shule. Mimi, ndio ya joe. Ndio ya joe. Na yako? Yangu. Yangu iko. Iko kwa fundi. Fundi? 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 Iko nyama. Umepita kutembelea. Moya naendea. Ena mkona nywele kukua. Moya naendea. Ini yelata ni ya mjuli. Na hii ya Muna. Nafu mkona nywele smart ya makamasi. Ini wote wa u. Mwaja kukuli. Muna sulipa story na venyeluka na story mingi. Ama meno ilienda ikenda na story. Ikenda na story. Wacha tuone meno, wacha tuone mapengo. Useme. Nipatia nani? Rafiki yako ni nani Enjo? Eh? Rafiki yako ni nani? Ma. Rafiki yangu ni Makena, na Grace, Saida, na Grace, Jehoine. Na rafiki yako ni nani? Shabuja na Shabraham. Aya, Julie, rafiki yako ni nani? Bahati. Roma. Kilu. Kilu. Na. Moyo. Na tichai, Diana, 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 ba, na, anaitwa nguaje mami, tichai anaitwa nani? Tichata? Tichata? Ah, anaitwa nani? Eh, anaitwa nguaje tichata pizza. Kali, unatuambia na pizza. Na Muna, rafiki yako nani?